naomba nitoe onyo kwa mgombea yoyote atakaye mtukana mwenziwe, hatutajadili fomu yake, tutaichana hadharani. Baada ya kumalizika ziara ya sekretarieti kule kisiwani Unguja, hii leo rasmi sekretarieti hiyo imehamia kisiwani Pemba kwa ziara ya siku 2. Naibu katibu mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa sekretarieti ya kamati maalum ya CCM Zanzibar ameongoza ujumbe wenzake hii leo kwa kuanza ziara hiyo kisiwani Pemba kwa kutembelea wilaya ya Micheweni. Akiwa hapa mpata nafasi ya kuweza kuzungumza na viongozi mbalimbali hadi ngazi ya wilaya, ambapo kubwa zaidi ameendelea kutoa wito kwa wagombea wote watakaoweza kuchukua fomu katika uchaguzi wa ndani wa kumpata mwakilishi wa chama katika uchaguzi mkuu kuhakikisha wanakuwa na lugha nzuri katika kuwashawishi watu wapige kura. Na ametamka bayana kwamba mgombea yoyote atakayediriki kumtusi mwenzi wake ili tu amchafue na hatimaye apate nafasi ya kuchaguliwa, mgombea huyo fomu yake ataichana hadharani, na wala sekretarieti haitakaa kumjadili kiongozi wa namna hiyo. Hivyo amewataka viongozi wote kuhakikisha kwamba wanakuwa mfano mzuri. Labda nichukue nafasi hii kuwataka wanachama wote kuacha makundi yenye nia mbaya ndani ya chama na kushawishi kuacha kuchafuana kisiasa. Na ninatoa onyo hapa, hili litaashiria kuwa kuna viashiria vya mgawanyiko wa kampeni chafu. Lengo letu ni kutunza mshikamano na chama, kudhibiti malumbano yasiyokuwa na tija ndani ya chama chetu. Ukimchafua mwenzio, ukimchafua kiongozi mwenzio, hata mwanachama wa kawaida, humchafui yeye, unakichafua Chama cha Mapinduzi. Leo utapewa nafasi, mwenzio amepata, sasa nenda kampigie kampeni kwenye chama chetu. Utawezaje? Utamtizama vipi? Atakuamini vipi wewe kama utamtendea haki? Kama ulishapita ukamtukana, ulishapita ukamkebehi, ulishapita kila matusi ukampa. Sasa naomba nitoe onyo kwa mgombea yoyote atakaye mtukana mwenziwe, hatutajadili fomu yake, tutaichana hadharani. Sitakubaliana na jambo hili. Tufanyeni kampeni za kistaarabu. Nenda kwa mwenzio, kayataje mambo yake aliyoyafanya, na wewe yapite. Mwambie mimi nitafanya kuliko haya na nitasema hivi. Kawatongoze wapiga kura wako. Kawatongoze wajumbe hawa wakuelewe, watakupa kura. Nenda watakupa kura. Lakini jambo la kumharibu mtu, kumchafua mtu, hilo hatutakubaliana kabisa. Na ninawaambia mchana kweupe leo kuwa hili sitakubaliana nalo, na mtu nikimsikia kamati za maadili zikiniletea na chana fomu yake mbele yake, sitojadili. Na sekretari hii yetu mlioiona, tumesema wote, hebu nyanyukeni sekretari mliokuweko. Tumesema tutaenda kupeleka haki daima yetu. Haki yetu tutaenda. Kaeni. Sisi tutatenda haki. Hatufanyi zulma kwa mtu yoyote. Hatufanyi zulma. Na wala msitegemee mtu kenda huko wa 7 katokea wa 8 atakatwa huyu wa 2 tukurudishe wewe wa 6 ya guju. Labda tunaweza tukamchukua wa 2 wa 3 ikiwa wa mwanzo ameonesha tabia mbaya na vyombo vimemwambia ana tabia mbaya, lakini hata hivyo mpaka tujiridhishe. Nataka niwaambie kitu, niwakumbushe. Uchungu huu wa kukatana kwenye vikao mimi naujua. Na mimi ni mwasirika mmoja. Na unauma sana. Wengine sisi ni makadiria, Mwenyezi Mungu ametujalia tuna subra. Mtu asiyokuwa na subra mtasikia amepata stroke, kapata homa baridi, siku ya 3 kafa. Ni jambo baya mno. Katu abadan mie sitaweza kulifanya ndani ya uongozi wangu.